So mimi nataka nisema kwa hao vijana wetu, pongezi. Na mkuendelea mbele, mkitaka kuendelea na maandamano, muendelee. Lakini bora msiguse mali ya mtu. Mkuu wangwana vile mko wangwana, na tutawasikiza kama wazazi wenu, kama viongozi wenu. Lazima tuwasikize. Ama nyinyi mnasema nini wazazi? Si ni ukweli? Na pia nyinyi mkiwa nyumbani kama wazazi mwaongeleshe. Hata wakienda maandamano, patie shilingi 500. Ya kutana na tear gas, anapata maji ya kuwasha uso, na hakuna maneno, iko sawa kabisa, sindio jameni? Kwanza, mi napongeza hawa vijana sana. Number one, sio walivu. Walifanya maandamano zao, hawakuibia mtu yoyote. Number two, mimi napongeza hawa vijana, kwa sababu sasa wamejielewa. Ni vizuri kukuwa na inji yenye generation inajielewa. Hawa vijana wamejielewa na wanatafuta space yao. Ni jukumu yetu sisi kama wazazi, especially wazazi wadogo kama mimi wa early 40s. Hawa vijana ni vijana wetu, lazima tuwasikize, lazima tutembee na wao, lazima tujue ni nini wanataka kutokea kule nyumbani mpaka penye wanatembelea. Kwa mimi nataka niambia hawa vijana, ninawapongeza sana kwa sababu kwanza juzi walifanya maandamano yao. Hata rafiki yangu Babu Owino alijaribu kuenda sijui kuwaongelesha, wakakataa. Kwa sababu hawa vijana kwanza sio wa kabila. Wako kwa generation mzuri sana. Hawa vijana hawajui wewe ni kutoka kona gani. Hawa wanajitetea na mambo yao. Na mimi nataka niwahakikishie. Na hata niliongea na rais nikamwambia hawa vijana lazima uwasikize. Tukienda kupanga finance bill ya next year, hata before hapo, lazima tukae na wao, watuambie changamoto yao ni gani, wanataka ikae namna gani, tutapekua pekua mpaka tukubaliana na wao. So mtu asiwashutumu hawa vijana. Hawa vijana walikuwa right, na ni wa Kenya, na vijana wameanza kujielewa. Mimi ninapongeza hawa na niko hapo kwa sababu mtu akianza kujielewa ni kitu ya muhimu sana. Ndiyo wapate space yao, watatafutio space, mpaka wapate space yao. Na space yoyote ni kupigania. Hakuna space na kujanga bure, usifikiri utakumbuka tu wasema ati wewe, uja chukua hii mkate. Hapana, lazima uulize, hata mimi nataka hii mkate.